vijana wengi wanapenda kuwapeleka watoto kwa wazazi wao, wakidhani kwamba wanawasaidia wazazi wao wasibaki kuwa upweke. Kumbe wanawarudishia shida nyingi. Umri wa kuwa mkakamavu kushughulika na watoto umeisha. Sio tena, hawana nguvu za kushughulika na watoto. Lakini vijana wengi wanawapeleka wajukuu nyumbani. Mara nyingi watoto wanacheza kule, utakuta bibi ni mkali. Kumbe ni stress. Pressure imeshapanda. Kwa sababu atawatunzaje watoto? Vijana, kaeni na watoto wenu, waende Krismasi na Pasaka na mwezi wa 6 kwenda kumsalimia bibi. Sio kumpeleka nyumbani eti ndio yawe makao makuu yake. Makao makuu yako mbinguni. Mnatusababisha tufe mapema kwa ajili ya stress ya watoto wenu. Tupunguzieni huo mzigo. Tupunguzieni huo mzigo. Vijana, tupunguzieni huo mzigo. Kaeni na watoto wenu. Kutokana na kutokuwa na taratibu zinazoeleweka juu ya ustawi na malezi ya wazee, hayo unayosema yanatokea. Wazee wanaingia mitaani, hakuna anayewajali, wamekuwa neglected kama vile hawakuwahi kuishi. Sasa sijui tujiulize, haya yote mema ambayo yanaonekana kama hayakutendwa na waliokuwa watendaji ambao ni sisi wakati huo, nyinyi mngepata nini? Mngerithi nini? Mngeongoza kitu gani? Sasa kama kitu kimeanzishwa na waliowatangulia, watangulizi wenu, ni vizuri kuendeleza yale yaliyokuwa mema. Lakini mkiacha kabisa, mkaabandon, mtakosea dira. Kule kwetu mjini tuna maneno tunasema, kitakuwa ni kishada kilichokwenda alijojo. Kwenda alijojo manake kimekumbwa na upepo, hakijulikani kitatua wapi, kinaruka tu. Kishada kawaida kikirushwa, yule mshuta kishada ana kipauzi. Unasema kipeuzi kinapaa. Unachezea, unakwenda kishada chako unakitunga. Lakini kikikatika ile kamba, wapi kitatua hakuna anayojua. Lengo la mafunzo haya hasa ni kujenga uwezo wa viongozi wa baraza ya wazee kuweza kutambua majukumu yao, lakini pia kutambua haki za msingi za wazee ambazo tukiangalia kwa kuzingatia sera na miongozo ya kimataifa na kitaifa. Na katika mafunzo haya tumeweza kuangalia ni nini sheria zetu zinazosema kuhusiana na kuanzia katiba yetu ya nchi, sera zetu kuanzia sera ya wazee ya mwaka 2003, sera ya afya ya mwaka 2007, sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2018 na sera zingine ambazo zimekuwa ni mtambuka zinazoelezea masuala ya wazee na makundi mbalimbali. Lakini pia tumeangalia kiwango ambacho kama nchi tumepiga hatua katika masuala ya wazee, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo katika kujaribu kuona na kutatua changamoto zinazoambatana na wazee. Na moja ya eneo ambalo tumeliangalia hasa zaidi ni ukatili unaotokea kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi za jamii, lakini pia na namna ambavyo pia hata watendaji wanaweza kawa pia hawatekelezi wajibu wao katika kutatua changamoto zinazowalenga wazee.